Hello guys, mambo, karibuni kwenye channel yangu. Kwa wale wageni, karibuni sana. Unaweza mkasubscribe na vitu kama hivyo. So nitaenda kuonyesha jinsi ya kupika keki ya 1.5 kg. Keki nzuri sana. Mahitaji yetu, nimetumia maziwa ya unga gramu 20, flavor of love kijiko kimoja, flavor kawaida gramu 5. Hii ni baking powder gramu 10. Haya ni maji pia gramu 20. Haya maji tutaenda kuchanganya na maziwa yetu ya unga kwa sababu sina maziwa fresh, ndio maana natumia hivi. Nina mayai 7, nina mayai 8 of course. Sukari nina gramu 250, unga ngano ninao 450, nani Prestige ninao 250. Tutaenda kuchanganya kama kawaida, tunaweka Prestige yetu kwenye mixer yetu na sukari, lakini pia kama unatumia hand mixer au unatumia mwiko utachanganya kama hivi. Yaani ni hivi, sio unatumia mixer. Wewe kama unatumia hand mixer, kama unatumia mwiko utachanganya tu kama kawaida. So tutaenda kuchanganya Prestige yetu na sukari. Sukari natumia sukari nyeupe, lakini kama unatumia sukari ya kawaida ni sawa tu, ingawa tutakuwa uwe makini sana kwenye kuchanganya muda mrefu ili sukari yako ipotee vizuri. So sukari yako na Prestige vikishachanganyika vizuri, utaenda kuweka mayai. Tunaweka yai moja kama kawaida. Process zile jamani, zile. So utaweka mayai, utachanganya mpaka mayai yote yatakapokuwa yameisha. Mayai yakishaisha, mchanganyiko wako utakuwa hivi. Mchanganyiko wako ukiwa hivi, yani kama unataka kukatika, usiogope, ni kawaida tu. So naenda kuchanganya vizuri. So unajua tena hii mix haifiki sehemu zote. Kwa hiyo ni muhimu ukawa unapikitisha pia, kama ni spatula hiyo hapo sawa. Hakikisha tu sehemu zote zinakuwa sawa. Tutaenda kuweka unga wetu. Unga wetu tutachanganya na baking powder ndo tuchekeche. Sasa unaweza kuchekechea pembeni, lakini mimi muda mdogo inabidi nichekeche mumu. Nitaweka unga kwa awamu, yaani nitaweka unga awamu moja tu. Nitaenda kuchanganya. Lakini pia nisahau kuambia kuwa yale maji ambayo unachanganyia na maziwa tayapasha, ndio maji ya uvuguvugu. Usiweke maziwa ambayo sio ya uvuguvugu, yani keki yako haitakuwa vizuri na inaweza ikawa ugali. Kwa hiyo hakikisha maziwa yako, hata kama unatumia maziwa fresh, hakikisha maziwa yako yanakuwa ya uvuguvugu, hata kama ni ya moto sawa, yasiwe ya baridi. So naenda kuweka maziwa yangu kama hivyo. Lakini pia maziwa nitaweka polepole, sitaweka yote kwa wakati mmoja. Nitaweka polepole kuepuka kuzidisha kimiminika. Ukizidisha kimiminika kwenye keki, pia keki yako haitatoka vizuri, itakuwa tu mbaya. So hakikisha unapoweka maziwa unakuwa makini. So utaangalia mchanganyiko wako wa keki, unatakiwa usiwe mzito lakini pia usiwe mwepesi, yani uwe kati kwa kati. Basi kuna ile flavor of love niliyoiona pale, nitachanganya tu kwamba nimechota kiasi kidogo cha mkorogo wangu nikaweka na ile flavor, ingawa sikuweka yote, nimeweka kiasi mbali tu mpaka ikolee. Ndo maana ya hivyo kwamba nimechota kiasi kidogo. Lakini pia nitapikia tini 4. Kwa hiyo tini moja nimeiweka hii flavor of love, nimechota tu kiasi, nimechota gramu 300 nikaweka kama hivi unaona. Lakini pia kwa hiyo kwenye mkorogo uliobakia nitaugawa kwenye zile tini zangu nyingine 3. Ndio hivyo. Lakini pia kwenye tini moja nitaweka mkorogo wa gramu 500 na tini nyingine 3, yani tini 3 nitaweka mkorogo wa gramu 300 na tini moja nitaweka mkorogo wa gramu 500. Nataka tini moja itoe keki ambayo nitauza 20,000 na hizi nyingine 3 nikizipamba nitauza 35,000. Kwa hiyo ndio hivyo, umeona kabisa nimetumia tini 4. Maana yangu ni kwamba tini moja mkorogo uwe mwingi wa gramu 5, keki gramu 500, keki itakuwa ni ya nusu na nitauza 20,000, lakini unaweza kuuza 25,000, ni sawa tu, inategemea na wateja wako na sehemu wewe ulipo. Ndio kila mtu na bei yake.
kwa sababu nikakupangia bei. Mwisho wa siku utasawazisha kama vile kwa sawazisha, utapiga chini ili mkorogo wako yani uwe flat, lakini pia uwe vizuri, usiwe na yale matundu kisha kata keki yale, yani kuzuia yale matundu. So baadaye taenda kuweka hivyo, nimetumia tu in favor of love, taenda kuweka hizo mawimbi kwa juu. Hazina maana kubwa, lakini sawa, ukitaka unaweka, ukitaka yani havina maana kweli, ni kwenye harakati tu za kupambana tu, za kupamba keki yako iwe nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaenda kuoka kwenye oven, tatumia moto wa 150 kwa dakika 50 au hata 60, ni wewe tu. Kwa hiyo mwisho wa siku keki zangu zimeshaiva. Zile keki nyingine bahati mbaya nilikuwa nishazipamba, kwa hiyo sikuzionyesha, lakini hapa iliyobakia ni ile ndio tulioweka kwenye mkorogo wetu, tumeweka gramu 500, ndio hiyo hapo nimeikata, na ile na nilikuwa naweka kwa juu, na unaweza kuiona hapo kwa juu jinsi ilivyo. So unaweza kuona keki yetu ilivyochambuka, imechambuka, ni keki nzuri, ni tamu. Unaweza ukajaribu ukaona recipe jinsi ilivyo nzuri. Unaweza kuona ile ile rangi ya nyekundu, ile flavor niliyokuwa na pitisha kwa juu, unaweza kuona jinsi ilivyo kwa hapo juu ilivyotokezea. So inakuwa tu na muonekano mzuri. Lakini pia zile keki nyingine 3 nimeshazipamba, ndo kama hizo hapo, nimeshapamba keki. Ndo kama hivyo jamani, karibuni sana Lastborn.